Mwaka huu tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani, ikiwa sio tu miaka 30 tangu kutolewa kwa tamko la Umoja wa Mataifa kule Beijing lililoweka misingi ya utekelezaji wa haki kwa mwanamke na mtoto wa kike, bali pia tukitimiza miaka 10 ya uwepo wa maendeleo au malengo ya maendeleo endelevu na miaka 5 ya jukwaa la kizazi chenye usawa. Hivyo hii ni fursa kutathmini mafanikio tuliyopata. Hatua zaidi zinapaswa kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba kila msichana na mwanamke hapa nchini anapata nafasi ya kufikia ndoto zake. Ni vyema tungane pamoja katika kuhakikisha kwamba mabadiliko tunayohitaji yanapatikana. Ndugu zangu, binafsi nilibahatika kushiriki mkutano ule na nilivutiwa sana kusikia kwa wakati ule kwa mkutano huo wa kihistoria unaongozwa na mwanamama shupavu kutoka Tanzania, Balozi Gertrude Mongella. Kupitia uongozi wake, Tanzania ilitoa mchango stahiki na kuwasha mwenge wa matumaini ulioleta mageuzi makubwa kwenye haki za wanawake na mtoto wa kike kote ulimwenguni. Tunampongeza sana tena sana kwa mchango wake mkubwa ule. Leo hii miaka 30 baadaye, pamoja na matamko mengine ya kimataifa, nafurahi kusema kwamba hatua mbalimbali za kisera na kisheria zimechukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa katika kupambana na mila kandamizi na ubaguzi kwa mwanamke na mtoto wa kike. Watanzania wake kwa waume waliunga mkono maamuzi na hatua mbalimbali za kumwezesha mwanamke katika kipindi chote hicho, hali iliyowezesha nchi yetu kupiga hatua kubwa katika usawa wa kijinsia. Ilikuwa ni kawaida kwa familia kutoa upendeleo kwa mtoto wa kiume dhidi ya mtoto wa kike kwenda shule. Lakini kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na serikali kujenga miundombinu na marekebisho kadhaa tuliyoyafanya, sasa idadi ya wanafunzi mashuleni inakwenda sawa kwa sawa. Ule usawa wa kijinsia tumekwenda kuupata. Lakini katika mazingira maalum, usajili uliofanywa miaka hii, hasa mwaka huu, tumekuta watoto wa kike wako wengi kidogo zaidi kuliko watoto wa kiume, na hiyo ni kwa ngazi zote, msingi na sekondari. Kwa hiyo kwenye elimu tumeshafanya vizuri. Uwasili wa watoto wa kike ndani ya shule ni 51% kama population yetu wa idadi ya watu inavyotuambia. Kwa hakika hapa nataka niweke msisitizo. Kuna mambo ambayo mpaka dunia itakwisha, wanawake na wanaume hatutakuwa sawa. Mimi kama mwanamke, Mungu amenipa kazi ya kubeba mtoto tumboni kwangu na kumtoa kwenye mwili wangu, kazi ambayo mwanamume hutaifanya. Hutaifanya hata siku moja. Hata maendeleo gani ya sayansi yafanyike, hutaifanya. Lakini la pili, mwanamume umepewa jukumu la kuniwekea mbegu ili nibebe hiyo mimba na nimlee huyo mtoto tumboni kwangu, kazi ambayo mimi kama mwanamke sitaifanya, hata dunia ishe sitaifanya. Kwa hiyo kuna kazi ambazo Mungu amezigawa za wanawake na za wanaume. Hapo hakuna cha usawa. Hapo tunakwenda kama Mungu alivyotuumba. Lakini mengine nadhani maonyesho yameonyesha hapa kwamba mengi ya mengine ya kidunia haya tunaweza kuyafanya, tunaweza kusaidiana. Tumeumbwa tusaidiane, kwa hiyo tunakwenda kusaidiana.